Okay. Kwa mara nyingine tena. Ni mimi Sir Frankie Jumbe Alex. Jumbe the genius, Jumbe the Jumbe. Today we have tutorial. We have a class Form 1 mathematics. When you prepare to enter Form 1 classes or all your classes, you need to prepare yourself in mathematics and the other subjects. But today we have mathematics class, mathematics lesson. Tuko na topic za mwanzoni za hesabu. Utaenda kujifunza hesabu kwa wepesi ili uweze kujiandaa kwa ajili ya secondary, kwa ajili ya form 1 hadi form 4 na kwa ajili ya higher mathematics, engineering mathematics, advanced mathematics. Huu ni msingi wa hesabu kwa wanafunzi wa secondary. Katika lugha nyepesi ya Kiingereza chepesi na uchambuzi kwa lugha ya Kiswahili pia. Pre form 1 mathematics for all people. If you're form 4, form 3, form 2, form 1, form 6, form 5, you can learn the basics of mathematics from this tutorial and the other tutorials that I am going to upload in the days to come. Okay, here we go. We're going to start the group of numbers. Kuna magroup makuu matatu ya number. Kuna even numbers, prime numbers, odd numbers. Hizi ni nini? Kundi la kwanza ni even numbers. Bazo kwa Kiswahili tunazita namba shufwa. Namba shufwa au even numbers, they are divisible by 2 without remainder. Zinagawanyika kwa 2 bila ya baki. Kwa ukigawanya kwa 2 hii namba inagawanyika kabisa bila ya baki. Hizo ni kundi la namba shufwa. Example 2 kugawanya kwa 2 inaisha kabisa na kwa 1. 4 kugawanya kwa 2 na kwa 2 completely. 6 kugawanya kwa 2 na kwa 3 completely. Na 8 vivyo na 10 na kuendelea. Tunaita even numbers. Namba shufwa. Kundi la pili ni prime numbers. Au kwa Kiswahili chepesi ni namba tasa. Ni namba ambazo zinagawanyika kwa 1 na kwa yenyewe. Example 2. 1 sio tasa, 2 ni tasa. Kwa sababu inagawanyika kwa 1 na kwa yenyewe. Kwa hiyo unagawanya 2 kugawanya kwa 1. Biruganya kwa 2 1 biruganya kwa 1 2. Okay, 3 ni hivyo hivyo, 5 7 na 13 na 17. 17 kuganya kwa 1 17, 17 kuganya kwa 17 1. Kwa hiyo hizi ni namba tasa, prime numbers. 1 inaganyika kwa 1 tu, kwa yenyewe tu. Kwa hiyo lazima iganyike kwa 1 na kwa yenyewe, kwa 1 sio tasa. Here we go. Odd numbers. Namba witiri. Namba hizi ni namba ambazo zinagawanyika kwa 2 na inabaki 1. Divisible by 2 and remain 1. There is a remainder. 1 is a remainder. Let us check. Example. 1 ni witiri. Lakini 3 ni witiri. Kigawanya 2 inaingia mara 1. Inabaki 1. 5 ni witiri kwa sababu kuganya kwa 2 inaingia mara 2 inabaki 1 na kuendelea mbele. 9 kuganya kwa 2 unapata 4 inabaki 1. 4 mara 2 ni 8. Hizo ni namba witiri. Here we go. Na tutorial ijayo tutafanya arithmetic. Arithmetic kwa na lugha nyepesi ni hesabu za kujumlisha, kutoa na kuzidisha. Kujumlisha namba, kutoa namba, kuzidisha namba, kugawanya namba. Namba za kawaida 4, 8, 10, 7, 6 za kawaida. We call it arithmetic. Ni msingi wa hesabu zote za higher mathematics. Ikiwa ni O level, ni advanced mathematics, discrete mathematics, ikiwa ni engineering mathematics, zote msingi wako upo kwenye arithmetic. Lazima ujue kujumlisha na kutoa namba, kuzidisha na kugawanya namba. Next tutorial tutafanya arithmetics kwa ajili ya form 1. Najua umeifanya primary school, shule ya msingi, lakini secondary inabidi ujifunze na arithmetic kwa upya, kujipiga brush, brainwashing kwa ajili ya kujiandaa kuingia form 1 au kuingia O level classes. Kwa wanaolisit mitihani, it's very important to follow me step by step in mathematics classes, tutorial after tutorial, ili uweze kupata picha ya wapi unakwenda. Mathematics is very simple. You need a good teacher, you need good materials, you need time to study. It's me, Sir Frank Jumbe Alex, from Press 255 East Africa, Tanzania. It's your tutor, it's your teacher,
Mr. Frank Jumbe, Engineer, Bachelor of Science in Physics from University of Dodoma. Thank you and have a nice moment. We shall meet next time. Don't forget to like, to share and subscribe this tutorial for your neighbor, your friend. Usisahau ku share, subscribe, like kwa ajili ya kupata more tutorial. Subscribe hapo chini. Give your comments below. Nini tutorial gani unahitaji ya all level, ya advanced kwenye English, Chemistry, Biology, Mathematics, Physics, Kiswahili, Geography, Economics, Accounting, Bookkeeping, Commerce, Arts and Finance, Engineering Science, Electronics, Programming, wherever you like, you can comment down below and our tutors, they will work on it. Utasema ni tutorial gani unataka tukufanyie, kama ni somo lolote, andika hapo chini. Kinachokushinda ili tuweze kufanya tutorial, tuweze kufanya video itakayokusaidia. Thank you and have a nice moment. Until next tutorial.